Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondole kiburi e Bwana. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Alikuwa amekunywa sumu, akanga kienyeji wanatibu, ona mkuki unakuja chwa, ninaukwepa hivi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu mpendwa mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya Ushuhuda wa Kiroho online. Ninakuletea shuhuda zangu na muendelezo wangu wa shuhuda ambazo nilikuelezea katika sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa nimerudi tena. Lakini kabla sijaenda kushuhudia, nitakuwa na maneno kwenye Biblia ambayo nitayasoma yatakayokuwa yakieleza nini kilicholengwa katika ushuhuda huu, ili kwa ajili ya kukufunza wewe mtazamaji wangu katika channel hii ya Ushuhuda wa Kiroho. Nitaomba. Baba Mungu uketie mahali pa juu patakatifu, ninakushukuru kwa uwepo wako kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama. Mungu mfunike kwa ufahamu wa rohoni. Ondoa ufahamu wa kimwili ulio kinyume na mapenzi yako. Mvike roho yako sasa, akapokea neno hili likatafakariwe ndani ya roho yake, likalete matokeo na majibu yaliyokosekana katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Nitasoma Biblia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, aya ile ya kwanza na kuendelea kidogo. Hapa nitakuwa ninaruka baadhi ya mistari. Nitasoma wa kwanza mpaka wa 5, nitaruka nitaenda wa 14. Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilikuja kwenu, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimia nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, nitaruka tena kusoma mstari ule wa 14 kwenye sura hii. Sasa kuna nini nasema? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Amen. Ndugu mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya Ushuhuda wa Kiroho, ninakuletea neno hili la Mungu. Haya ni maneno ya Paulo mtumishi wa Mungu alipokuwa akihubiri katika mji wa Korinto. Alipokuwa akihubiri, alitazama jinsi wanavyompokea, alitazama jinsi wanavyomsikiliza, akachunguza mioyo yao, akagundua mapokeo yao wameshika historia ya maisha yake ya zamani aliyotembea katika udhaifu wa kwanza, na wao hawakufikiri kwamba mtu huyu sasa anayo siri ya Mungu ndani yake, bali walitamani kuona awafunulie ya kimbingu, kwa kuwa yeye anazungumza ya kimbingu. Akatambua kabisa, hawa watu wanaonitazama, hawa watu wanaonisikia,
wengine wana maswali mengi ya kujiuliza juu yangu, wengine wana mambo mbalimbali ya kufikiri kwamba je, mtu huyu anaposema ushuhuda wa kwamba alikutana na Yesu njiani katika mlango wa Dameski, ni kweli Yesu huyo aliyekutana naye ndio huyo aliyekufa kafufuka? Ndipo Paulo akawaeleza watu hao kwa kugundua nia ya mioyo yao, kwamba mioyo yao haikuenda sawa sawa na lile kusudi la Mungu aliliweka ndani ya Paulo. Yesu asifiwe. Hapo Paulo anasema ya kwamba haya maneno yangu sitayasema kwa ufasaha, maana siri ya Mungu sina. Maneno haya nayahubiri, sitayahubiri kwa ufasaha katika asili ile ya kimbingu, nini kitakachotokea ili kwamba mtu aweze kuamini, na kwamba ninachokisema mimi kama Paulo napohubiri habari hii njema kwamba ni kweli na ni thabiti. Anasema ya kwamba ni pale ambapo ninapohubiri siri ya Kristo na matokeo yake Roho wa Mungu anatenda kwa kadri ya ufahamu wake, anapoonyesha yale mambo makuu ya utendaji wake, ndipo inapodhihirika ya kwamba uko utumishi ambao Paulo alikuwa akimtumikia Mungu anayetenda kwa asili yake ya rohoni, kwa usikivu wake, kwa namna anavyozungumza na watu, anavyopenyeza maneno yake ndani ya mioyo yao, anavyowatafakarisha, lakini jinsi ambavyo nguvu za Mungu zinaposhuka kwa ajili ya kuwatendea watu wanaowahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nimekuja hapa, nina siri za Mungu, lakini sitazihubiri katika ufasaha. Nina siri za Mungu, sitazitaja kwa namna ambavyo unakubali, kwa sababu katika mstari wa 14 Biblia inasema ya kwamba siri za Mungu zina watu ambao wanamcha Mungu. Siri za rohoni, ya kwamba mtu hawezi kutambua siri ya rohoni iliyoko ndani ya mtu aliyeko rohoni kama mtu hayuko rohoni, kwa sababu siri za Mungu kwa wale ambao wako katika asili ya mwili, Biblia inasema ya kwamba kwao ni upuuzi, hawezi wakaamini, hawezi wakaafiki hiki ninachokisema katika ushuhuda wangu, kwa sababu mapito niliyoyapita mimi ndio nimeyaona. Lakini je, ikiwa Kristo ameniokoa, ikiwa Kristo ameniponya, ikiwa Kristo amenifungua, mpaka leo ninashuhudia mbele zako, je, utaaminije ya kwamba Mungu ninayemtumikia ni wa kweli, ya kwamba Mungu ninayemsema ni wa kweli na ndiye aliyeniokoa? Sikiliza, leo ninatamani ili kwamba uamini Kristo kwamba ndiye aliyeniokoa, usikilize ushuhuda wangu. Lakini baadaye kidogo, baada ya ushuhuda huu, nitafanya maombi na wewe utagusa kwenye simu yako au kwenye TV yako, au kama unanisikia kupitia redio, unanisikia kwa namna nyingi ya media mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kutangaza ushuhuda huu, utagusa, nitaomba kwa ajili yako na nitataja namba ya simu, nitakuombea na nguvu za Mungu zitashuka juu yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haleluya, mtazamaji wangu, mimi ni mchungaji wako, mchungaji Maombi Simoni Muyango. Nimerudi tena kwa ajili ya kukuletea ushuhuda ambao ni mwendelezo kwa ajili ya ushuhuda huu ambao ninakushuhudia jinsi ambavyo nilimtumikia shetani wakati nilipokuwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Pendwa mtazamaji wangu, mimi ni mchungaji wako, lakini pia unaweza kujiuliza maswali, amekuwa mchungaji tena? Ndio, mimi ni mchungaji kwa sasa. Nakupa ushuhuda wa mapito niliyopita katika maisha ya kwanza ya kumtumikia shetani. Pendwa mtazamaji wangu, hapo kwanza niliishia wakati ambao nilikuwa nimeanza kazi ya uganga wa kienyeji. Ndio, nilikueleza jinsi ambavyo nilikuwa nimetengeneza nyumba ambayo ninakuwa nikifanyia kazi. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo naukaribisha watu wanaotibiwa, hususa wengi sana
waliokuwa makanisani wakiwa wanaingia makanisani, lakini hawana Mungu ndani yao, wanategemea waganga wa kienyeji. Lakini pia wale ambao waliasi imani, wakawa ni watu wa mitaani, lakini walikuwa ni Wakristo. Wengine walibatizwa, ile alama ya ubatizo inaendelea kuwafuatilia, na wao ukiwauliza wanasema ni kweli sisi tulikuwa Wakristo. Lakini sasa kwa sababu ya majaribu mbalimbali na haya magonjwa, tumeamua Bwana na sisi tujitafutie mbinu ya kujisaidia kupitia waganga wa kienyeji. Haleluya. Hao ndio nilikuwa nikishughulika nao. Wakija kwangu nikiwasaidia pale, nilieleza jinsi ambavyo nilikuwa nikifanya kazi katika sehemu iliyopita, kwamba nilikuwa nikitumia maji na dua, ambayo ile dua kwa maana sasa unasema sala, nilikuwa nikitumia sala ambayo ilikuwa ikinisaidia ninapoisoma ile sala na kuendelea kuyatamkia yale maji. Nilikuwa nikimwagia mtu anapona, au yale maji nikimwambia kunywa akinywa, kama alikula vitu vya kufisha, alikuwa amekunywa sumu, au alikuwa kuna vitu vingi watu wanalishwa sana katika ufalme wa giza, na watu hawafahamu jinsi shetani anavyotesa watu. Wengine wamekuwa wakiota ndoto wanakula vyakula, baadaye unaona anaanza kubadilika mwili, anavimba mwili. Mwingine naye anaota amekula chakula usiku, anafanya sherehe na shangazi zake waliokufa, ile mizimu na nini, baadaye anaingia kwenye mateso mengi. Halafu akienda kwa mganga wa kienyeji, wanamwambia kwamba unahitaji utambikie, utoe sadaka itakayokufanya uwe salama. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiteswa. Lakini mimi jinsi kazi niliyoifanya nikiwa mganga wa kienyeji, nilikuwa kama nilivyoeleza mwanzo, ninapitia kidogo ili kwamba napounganisha ushuhuda huu, ili kwamba usipitwe wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu ambao unafuatilia sana ushuhuda huu. Wakati nimeanza kazi, nilikuwa mtu akija, nilisema nilikuwa nikiandika pale juu kwenye karatasi kama kwenye kichwa cha habari, naandika nyota ya ukombozi au nyota ya biashara. Nikisha kuandikia pale nyota ya biashara, ninaandika ile lugha ya kipepo. Nikishaandika, nilieleza jinsi ninavyoandika. Nikiandika, ninakupatia ile karatasi. Nikisha kupatia ile karatasi, unaandika mahitaji yote uliyokuwa nayo. Unaandika mimi nahitaji biashara yangu wateja waongezeke, mimi nahitaji usiku wache wananiwangia, nahitaji wasiniwangie, nahitaji mgangu nisaidie, uniombee, unipe dawa, na mambo mbalimbali ambao unatamani yafanyike. Afu ile karatasi naichukua. Nikishaichukua, nachukua glasi moja nyeupe, zile glasi zile za vioo. Nikishachukua, zinakuwepo mbili. Unakuta ni glasi kweli za bei nzuri za kuonekana. Angalau hata kama nikiishika ninaitumia, wewe mwenyewe usianze kusema huyu mganga mbona anatumia vitu ambavyo hivi katika hali ya uchafu. Nilikuwa nimeweka mandhari mazuri ambayo mtu akija anaona kweli yuko kwa dokta, amezingatia hatua zote za usafi. Yale maji nilikuwa nikiweka kwenye glasi moja. Yale maji nayajungua 1, 2, glasi kwa glasi nabadilisha. Kifikisha 12, nilikuwa na kawaida ya kusema Mungu wa mataifa 12, Mungu wa makabila 12, naomba umponye mtu huyo. Sasa ni vile tu ambavyo tayari nimeongozwa na yale mapepo kwamba nitamtibuje kupitia ile karatasi. Mara nyingi sana mwingine nilikuwa nachukua karatasi, namwambia naikunja nikishaichovya kwenye yale maji ambayo nimeyachungua mara 12, namwambia weka mdomoni. Akishaweka mdomoni, anasikia kichefuchefu. Hapo anaanza kutapika, anatapika. Kwa ile hali iliwafanya watu wengi kuniamini, na kweli watu niwasaidia kwa namna hiyo, na walionyesha kutapika vitu vya ajabu. Waliotapika nywele, waliotapika vitu vya namna mbalimbali, waliotapika nyama, waliotapika vitu vizito vinatoka matumboni. Kwa wakaamini moja kwa moja kwamba ni kweli kazi inafanyika. Na kweli haikuwepo ujanja. Maana waganga wengine wa kienyeji wamekuwa wakifanya mambo ya ujanja. Mimi mambo ya ujanja sikuwa nayo. Na kweli mtu unayenisikiliza, mtazamaji wangu, acha kuaminishwa imani ambazo sio za kweli.
Imani ya kweli ni Yesu Kristo peke yake, yeye ambaye akitenda hawezi kujirudi na kuacha kazi yake iharibike. Yesu ndiye anaweza kuokoa na kuponya. Watu walipona na walionekana kwamba ni kweli kwa wakati walipona. Lakini yale matatizo ya kuisha, kila siku matatizo yalikuja mengine. Sikiliza nikupe siri hii. Huenda kuna mahali unaenda, unahisi unasaidiwa na waganga wa kienyeji na kuambia ni kweli. Unaenda umeugua, wanakupa dawa na unaonekana kweli umepona. Sikiliza tu nikwambie hatari iliyopo mbele yako. Hatari ni hii. Mimi nimekuwa mganga wa kienyeji. Siri zote nimezifahamu. Ninajua mtu asikudanganye kwamba mganga wa kienyeji hawezi kukuponya. Huo ni uongo. Mganga wa kienyeji kwamba hawezi kukupa dawa una hali mbaya ikaondoka. Sio kwa mganga wa kienyeji hawezi katibu kichaa kapona. Kuna wengine tumeona kabisa tukishuhudia mganga wa kienyeji anakaa na watu wengi mpaka ametengeneza hospitali. Watu wanaenda wanakaa pale wanatibiwa. Sasa nitakushangaa wewe ambao umekarishwa imani sio kuwepo.